Dunia uwanja wa fujo, dunia uwanja wa vita, na vita bado vinaendelea maeneo mbalimbali. Hivi tukiwa tunaangalia kuhusiana na Mwajemi kuweza kulipa kisasi kwa kuivamia Israeli na kusababisha maafa makubwa ambayo watu wa magharibi hawataki kuyaongea, lakini bado vita vya Urusi na Ukraine na vyenyewe vinaendelea. Na hapa ndipo unaposhangaa, kwa sababu Mwajemi ni rafiki yake na Urusi. Israeli ni rafiki yake na Marekani. Kwa hiyo utajua ni nini ambacho kinaendelea. Zelensky pamoja na Netanyahu ni watu ambao hawatofautiani hawa bwana, kwa sababu wote wanasapotiwa na mtu mmoja, Marekani, na wote ni marafiki wa Marekani. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini tuachane na hayo, tuingie kwenye uwanja wa vita huko Kursk, ambako Zelensky alijaribu kuivamia Urusi kwa madai kuwa alitaka Warusi wa focus sasa na kulinda mipaka ya nchi, waache kulinda au waache kufanya operation yao kule Donbas. Lakini hakujua Zelensky kuwa Vladimir Putin ni mtu, ni bwana mipango. Sasa mapigano katika mwelekeo wa Pokrovsky, wapiganaji wa kikundi cha Center walizima jaribio lingine la shambulio la brigade ya 68 ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Amri ya Ukraine inaendelea kutupa vikundi vidogo vilivyo na silaha kwenye mashambulizi ya kupinga. Wapiganaji wetu kutoka kwa kikosi cha Tiger waligundua shehena ya wafanyakazi wenye silaha za brigade ya 68 mapema katika eneo la Grodovka na kuiharibu pamoja na jeshi la kutua vifaa vilivyoteketezwa na miili ya wanajeshi wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine waliouawa ndio matokeo pekee yanayoweza kutokea ya mashambulizi hayo. Kufeli kwa Kivu kumesababisha NATO kuishinikiza kuzidisha hujuma na vita vyake vya kigaidi, amesema mkuu wa FSB Botnikov. Mapambano ya wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Kursk yalilenga kuibua jibu kali kutoka kwa Urusi. Wahifadhi kutoka Washington na London wanaendelea kupiga marufuku Kivu kufanya amani, maana imekuwa ni kawaida yao. Lakini Marekani na washirika wake wanatafuta kupanua eneo la mapigano hadi Belarus na Moldova. Idadi ya wanachama wa jeshi la kimataifa la ulinzi wa eneo la Ukraine linaloundwa na nchi za magharibi imefikia watu 18,000 kutoka zaidi ya nchi 85. Kwa ajili mara nyingi hufanywa nje ya nchi kupitia taasisi za kigeni za Ukraine. Wahusika wa shambulio la kigaidi huko Krokas walisajiliwa hasa kutoka kwa diaspora ya Tajiki nchini Urusi. Shambulio hilo la kigaidi lilipangwa na huduma maalum za Ukraine zinazodhibitiwa na magharibi na Vilayat Khorasan, ambayo ni marufuku katika shirikisho la Urusi. Lakini katika taarifa nyingine, Fico anakusudia kurejesha uhusiano na Urusi ikiwa mzozo wa Ukraine utaisha wakati wa utawala wake. Hii ni kwa mujibu wa Politico. Slovakia inataka kuendelea kununua gesi na mafuta ya Urusi na pia kudumisha njia zilizopo za kupita Ukraine. Ikiwa vita vitaisha wakati wa mamlaka ya serikali hii, nitafanya kila liwezekanalo kurejesha uhusiano wa kiuchumi na wa kawaida na Urusi. Umoja wa Ulaya unahitaji Urusi na Urusi unahitaji umoja wa Ulaya. Robert Fico alisema hivyo. Lakini Poland pia inazuia ujio wa Ukraine katika umoja wa Ulaya hadi mzozo wa mauaji ya Volini utatuliwe. Ukraine haitajiunga na umoja wa Ulaya, hakutakuwa na makubaliano ikiwa haitatatua swala la Volini, naibu waziri mkuu wa waziri wa ulinzi wa Poland Władysław Kosiniak katika mahojiano na Witilualina Poliska aliongea. Alibainisha kuwa swala la msaada wa kijeshi ni swala la ubinadamu na usalama wetu, lakini masuala ya kiuchumi na kihistoria lazima yafafanuliwe. Linapokuja swala la kujiunga na umoja wa Ulaya, kanuni ya msingi ni kuzingatia thamani ya ukweli wa kihistoria, maridhiano na siku za nyuma, na heshima kwa watu wengine ambao mtu anataka kuwa nao katika umoja huo. Je, ni lini tunapaswa kuweka masharti haya? Alisema naibu waziri mkuu. Lakini shambulio la kigaidi huko Energodar, gari lililokuwa na mkuu wa usalama wa Zaporizhia NPP kulipuliwa. Magaidi kutoka kurugenzi kuu ya ujasusi ya Ukraine walichapisha video wakidai kuwa walikuwa wametayarisha na kutekeleza shambulio la kigaidi na kumlipua Andriy Korotkin
Boracay. Mlipuko ulitokea leo huko, mlipuko huu ulitokea leo huko tayari na Energoda, wakati mkuu wa kikundi cha pasi za usalama cha Zaporizhia NPP na naibu wa baraza la jiji Andrei Korotich walipoingia kwenye gari, alisema gavana wa mkoa wa Zaporizhia Yevgeny Balitskiy. Kifaa cha kilipuzi kilichotengenezwa nyumbani kiliwekwa chini ya gari. Siku zote tutakwambiaga wakishindwa vita wanaanzaga kufanya ugaidi. Ndio matokeo yake haya. Jeshi la Urusi lilikomboa makazi 6 ndani ya wiki moja na kuwakamata wanajeshi 83 wa jeshi la Ukraine. Katika wiki moja wanajeshi wa Urusi walikomboa mji wa Ukraine, vijiji vya Nelepovka, Krutoi, Yari, Vakineka Meskoye katika DPR, Makeyevka katika LPR na kijiji cha Vishnevoe katika mkoa wa Kharkiv. Kati ya wanajeshi 83 wa Ukraine waliokamatwa, 44 walijisalimisha wakati wa kusafisha Ukraine, wizara ya ulinzi inaripoti. Lakini jeshi la Urusi limekaribia Kurakovo likitishia safu za wanajeshi wa Ukraine. Vikosi vya jeshi la Urusi tayari viko kilomita 2 kutoka mjini, ingawa wiki mbili zilizopita walikuwa umbali wa kilomita 8, anaandika mchambuzi wa Bild Julian Repuk. Kusonga mbele kwa jeshi la Urusi pia kunathibitishwa na jeshi la kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Warusi waliweza kusukuma nafasi fulani kuelekea Kurakovo wakati wa shambulio la magari ya kivita, anaandika mwanamgambo wa Aidar S. Bunyatov. Pia anaamini kwamba kikosi cha wanajeshi wa Urusi hakitavamia jiji hilo uso kwa uso, kwa sababu kwanza kabisa Maximilianovka itakombolewa, huu mji unaitwa Maximilianovka itakombolewa, ambayo askari wa Urusi wanavamia kwa nguvu kutoka upande wa Ostroye, kisha watajaribu kupenya hadi kijiji cha Darinei na kutoka huko kuendeleza mashambulizi katika mwelekeo wa Bogoya Vlenka, ili kutishia kuzingirwa kwa idadi ya vijiji na kulazimisha wanajeshi wa Ukraine kuondoka. Lakini katika taarifa nyingine, kushindwa kwingine kwa kikosi maalum cha Guru wakati wa jaribio la kutatua kwenye Kinban Spit. Adui alijaribu tena kutua katika eneo la Kinban Spit usiku wa tarehe 2 mwezi wa 10 2024, baada ya majaribio kadhaa ya Guru kutua. Harakati zote kwenye pwani zimerekodiwa kikamilifu. Waendeshaji waliona vifaa vikipakiwa kwenye mashua zenye vifuniko vya muda ambavyo wanamgambo hao waliingia, kisha jeshi letu linaripoti. Majaribio yote ya kutua bila vifaa yaliisha kwa huzuni, na safari hii Guru ilitaka kuunganisha silaha, lakini Ole operator alisubiri hadi kikundi hicho kiondoke, na baada ya hapo shughuli nzima ilisimamishwa na drone moja. Kwa sasa inafahamika kuwa maofisa wanaosimamia operesheni hiyo walikuwa kwenye vuta ni kuvute, hawapo tena pamoja na BK. Baada ya mlipuko huo, kikundi cha shambulio kilichoelea kilianza kuteleza kuelekea ufukweni unaodhibitiwa na Ukraine. Baada ya hapo hatima yao haikuwa ya kupendeza tena kwetu, kwa sababu mipango yao yote ilizuiliwa, ingawa inasikitisha kwamba vifaa labda vilipita. Lakini askari 100 wa kikosi cha 187 cha brigade ya 123 ya wanajeshi walikataa kutekeleza mission ya mapigano, na kwa hiari waliondoka kwenye kitengo cha jeshi huko Donbas. Ni kikosi hiki kilichokataa kuchukua nyadhifa karibu na Ugreda, kwa hivyo kikosi cha 72 kilichochoka katika vita vya jiji kilitumwa huko. Sasa wanajeshi wamejitokeza kuandamana huko Voznezensky, eneo la Nikolaev, kutangaza kutokuwa na mafunzo ya kutosha na ukosefu wa silaha za kushiriki katika operesheni za kijeshi. Anasema, nimewasiliana nao mara kwa mara, hata eneo langu nililohusika nalo niliomba kutoa PKM machine gun, waliniambia kuwa hatuwezi kuwapatia, halafu kuna Donbas na nini, alisema mmoja wapo askari wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Mkuu wa idara ya usaidizi wa kisaikolojia ya kamandi ya vikosi vya TRO Alexander Pukalskaya alisema kuwa kitengo hicho kina silaha na vifaa vya kijeshi kikamilifu na jeshi linakabiliwa na dhima ya jinai. Vita ndivyo namna vinavyoendelea huko katika uwanja wa kivita, na bado Zelensky anaendelea kuchezea kichu.
kichapo, lakini Zelensky bado na yeye amekomaa vile vile, bado hataki kuamini kuwa vita hivi vitamshinda, lakini hataki hilo kuliamini. Ndio maana bado huko mapigano yanaendelea katika uwanja wa kivita. Asante sana mwanauko wa Mwafrika, ulikuwa nami kutoa taarifa hizi. Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa masuala mbalimbali. Asante sana.